Kufuatia hali ya kupotea kwa nguvu za umeme kwenye maeneo mengi katika jimbo la Wajir, wakazi wengi wamelalamikia suala hili ambalo limeleta kudhoofika kwa hali ya maendeleo. Serikali nayo imebaki kulinyamazia tatizo hili ambalo limewakumba wakazi, kwani takribani miaka 4 iliyopita hakuna hatua hata moja imechukuliwa kutatua shida za umeme. I'd like to share the media that we have a complaint against Kenya Power company. As you are aware, for the last 4 years we have experienced a shortage of power in this town. We have taken our case to different leaders, to different authorities within the government, so that this problem can be addressed once and for all. We have gone even to the highest authority in this country. However, today we are still facing the same problem. For the last 3 weeks, some villages in Wajir town stayed in darkness. In this difficult time when we are facing challenges of coronavirus and whatever, it is also a problem again to face a blackout in a big town like Wajir town. Therefore, we are still making requests to the authorities to end that crisis. The deputy president of this country told us in 2016 that Wajir will be connected to the national grid a year from then. 4 years down the road, Wajir people are still languishing. Mwaka wa 2019, naibu rais William Ruto alizuru kaunti ya Wajir akitoa ahadi ya kurekebisha hali duni ya nguvu za umeme, lakini hilo kulingana na wakazi halijafanyika. Mambo ya stima ya town hii ya Wajir, kufikia Jumatatu tutakuwa tumekamilisha installation ya generator ingine ya 1 kilowatt ambayo itahakikisha ya kwamba town hii 24/7 haitakuwa tena na mambo ya rationing ama blackout. Baadhi ya viongozi wa jimbo hili nao wamelifungia jicho tatizo hilo, hivyo basi likawa dondo sugu lisilopona. Jambo hili vile vile limepelekea kusambaratika kwa biashara na miradi mingine mengi. Kama siku tano mimi last week kutoka Saturday nimepata stima Monday. So naona pande yangu na mafuta pia mbeikali. Customer pia nao unajua stima ikikatika mpaka unaongezea, lakini tunajaribu kuangalia vile mambo iko na hii corona. So tunaomba mambo ya stima iangaliwe mzuri saa hii, shinda tu bado iko. And generator needs a gas. That's an expense because so much time there's no electricity. And I remember when I came here May, April, deputy president was here. And the deputy president promised what two story going to consider about the electricity. It's almost a year later. Actually, it's a year today since the deputy president came here. The problem is still there. But especially people who looks like me in this area, they're called Wadauni. We are here to hustle. We are here to look for money. So when there's no electricity, we suffer a lot. Langu jina Abdi Fatah Ismail.